Binti, habari yako? Salama, mama. Poa. Samani, naomba tufahamiane. Naitwa John. Okay, mimi naitwa Yunus. Okay. Ila pia wewe jina nzuri na pa pia. Asante. Okay. Mambo zenu? Poa. Mzima, karibu. Asante, sita mambo. Poa, vipi? Shwari, sipo. Maga. Yeah. Nani mwanafunzi, mpua wakana kama natoka studio hivi. Sona kabisa jina daftari. Jimani gari sinye vizuri tukafamiana kwa majina vizuri zaidi hivi. Tusita ni wewe hizi. Vizuri. Madam. Mini ito John. Okay. Saonana tena, sawa? Mwana haraka? Haraka ya ni kweli, sunajua au tumeingilia maongezi flani. Anauda ya amna bwana. Majukumu ya chenye mengi sana, kwa hiyo vizuri, baadaye tu sawa. Kwa ina mama. Msanii nakuona. Ya phone tu amna bwana acha. Sikaje na nikataa. Yaani.